Manchester United, Liverpool. Manchester United. Ah, mnadanganywa. Buda mimi wapia Manchester. Na mimi wapia Manchester. Manchester mnachezwa. Eh? Hizi za kupakwa rangi hivi. Ni kuficha gari nzeni nzata ukipaka rangi. Keep it on records. Manchester to beat Liverpool. Na ubaya. Vibaya. From Eric Kisila Kaisilas, mtoto wa Fadhila Kasea menena. Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji. Karibu katika mambo nyingine ya Real Sport Stock TV. Hapa watu nazamia tu masuala ambayo yanazidi kuchipuka katika ligi kuu ama ligi ulimwengu wa michezo, ligi mbalimbali ulimwenguni. Lakini siku ya leo hata tuweze kupiga main focus katika ligi kuu nchini Uingereza ni Mr. Chairman John Waishua mwenyewe. Any day, any time, Eric Kisila Kaisilas, toto wa Fadhila Kasea mwenyewe. Ndiko hivyo Kaisilas. Leo nataka tuweze kwanza kuangalia story ambayo inazidi kutrend. Possibility ya mzee mzima Casemiro. Kiungo kisiki, kiungo mkabaji kuweza kutua katika mji wa Manchester katika klabu ya Manchester United. Do you think hapa Manchester United wamepiga hesabu zao kwamba wanamhitaji huyu jamaa ama ni pressure ya mashabiki inasema kwamba tunahitaji mtu ambaye ataweza kuziba ile shimo ya CDM pale hivi? Do you think Manchester United walikuwa wanapiga hesabu kuweza kumsaini ama wana they are succumbing to pressure? Kama kuna timu imechanga na soko ya this time ni Manchester. Hawajua nunue nani, wauze nani. Ushaingia soko unashindwa nini nataka na umejipeleka soko. Hii ndio Manchester ya sahi. Sahi soko yao ijakuwa ni fiti. Wanashindwa ni wapi tuta strengthen. Kikosi bado tunaenda tunapigwa day in day out. Unaona? Ndio hao wachezaji nao wanakataa kuja team. Wachezaji mnataka wanasema buda mimi Manchester siwezi enda. Sijui Manchester ni team kubwa kindani ama ni kiinje? Ama rada yake ni gani? Za De Jong zimewashinda sasa mwende kwa wenyewe Lona Los Blancos. Ni marafiki. Buda Casemiro. Hey, buda. Kuna stories zingine kwa naona mpaka nacheka. Case. Miro. Na mnatuambia kwa 90% deal inaenda kuiva. Inaiva, inaiva. Hata mimi mwenyewe nitago Casemiro lakini hata mimi ingekuwa ni mimi. Manchester naye singetua. Roho safi. Hapo mtaani wananiita Casemiro lakini singetua. Buda, yani mnataka kuvunja Bermuda Triangle ya Carlo Ancelotti, Toni Kroos, Modric, wasambaratike juu tamu ya Manchester wanataka Casemiro. Ni sawa tu. Kwa sababu hakuna kitu hezi happen kwa soko. Manchester kwa Manchester mimi nimeona Fred na McTominay. We be honest guys, hakuna mali Fred na Tomino na wapeleka. Wale vijana bado wako chini. Hawajitumi. Manchester inahitaji mtu kama Declan Rice. Ruben Neves, unaona? Casemiro mwenyewe, mtu atafanya danki wa kupale. Unaona? Kuzima hizi spaces za Maguire na Lisandro. Wacha tuweze kuona Casemiro akitua United, watakuwa wanapona ama itakuwa tu nyingine mnaongeza tu wage bill pale hivi na kusema kwamba tumeweza kupata mchezaji angalau tuko na yeye lakini kazi haionekani. Kesilas. Weekend ndio inafika. Kuna mechi za kukata na shoka, mechi za haiba. Ligi kuu nchini Uingereza huwa ikosi uhondo. From match day 1 to match day 38. Hakukosi ile mechi ambayo kila mtu anatazamia na hakukosi ile ambayo inapiga kila mtu by surprise. Manchester United atakuwa Old Trafford kuweza kuvana na vijana wa Liverpool. Msimu uliopita zilijaa 9. Msimu huu Liverpool ndio amekuja licha kwamba mzee mzima Darwin hatakuwa sababu ya red card. Manchester United hapa hivi anaenda mechi hakuwa anajitayarisha kuenda kushinda ama kuenda kuavoid kipigo. Kwanza hii game inakujua kati nyuma ya Manchester na kacho. Inakaa imeharibika, imekaa imesambaratika. Saizi ni kurushiana mikono. Sasa saizi mnajua mnashindwa. Watu wa Manchester washindwa, tutarushia kocha mikono. Because si ndio imekuwa ngani historia. Oh, kocha ako chini tactics zake sawa. Ten Hag ndio huyo kocha mzuri. Sasa hizi ni Glazers. Unaona? Oh, waende nini, but tutaishi mpaka lini? Unaona? Hii ni game inakuja, ni timu liipiga pre-season. But unajua what's always
with pre-season. Naona fitness ya watu jarejea level nini. But tumeona games imechezwa. Mani watengene ile motisha Crystal Palace. Awa ni walichukua draw. Okay. Wamepiga draw mbili. Fulham. Na Crystal Palace. No. Are we not better than Fulham ama Crystal? Na sisi ni Manchester. Yeah. Unaona? Na mimi siku zote, Mr. Wadanganya, hakunaga game kidogo. In as much as, how poor timu kubwa iko. No. Wakikutanaga vigogo wawili. Buda pale na kuaga kufa mtu. Oi. So kwangu mimi sitarajiki wa game raisi. Na as much as level ya Manchester City, kumradhi Manchester United, mpaka sasa iko chini. No. Mimi expect a different game. Different match wakutana na Liverpool. Okay. Na ngoja utashuhudia. Juu pia na Liverpool hawajaka fit za hizi. No. They keep on struggling. Mm-hmm. It's someone say, buda, kwani tuluza mane? Mtu wangu akutupigia crucial goals, crucial moments. Mm-hmm. Sasa hizi yako wapi? Jota bado yako injury. Unaona? Mm-hmm. Vitu kama hizo. No. Darwin Nunes ndio tabia zake nazo. Mm-hmm. Luis Diaz ndio bado ku click. Mm-hmm. Unaona? So kwangu mimi ile game itakuwa ni hatari. Okay. And kama kuna mnaenda kupata, sidhani kama kutakuwa na mabao mengi. Hiyo ya 5-0, 4-0, si ya Manchester anajua anaenda kujituma hii game. Haya, sawa sawa, mimi naona mteremuko, mfereji. Wapi? Mfereji. Tangaza wapi? Eh? Wapi? Si kawaida kule amezoea kupokea. Kwani ni sawa sawa, Manchester United mimi sioni wakipona sababu jinsi ambavyo nimeona wakicheza mechi mbili. Yaani Brentford unafanya inakaa prime Barcelona. Dakika 35 mshakula 4 na mechi imeishia hapo. Mnashinda sasa hizo dakika zingine zote hapo hivi mko hapo kufanya training. Zile mabao zenye mlipigwa first half. Ndio zimemaliza mchezo. Di Arsenal na Man City zilichukua 90 minutes kuchapana. Hey. Manchester United. Nisha kwamba nimesikia kuna taarifa kwamba wanataka kupiga ikiwa empty Old Trafford. Anasema kwamba sisi hatutatokea. Tusubiri tuweze kuona. Amesema mashabiki hawatokei kule Old Trafford. Kulipia ticket. Ticket. Bana mimi siendi kukula aibu. Ni sawa sawa. Kesila zinataka tu tuende kupiga haraka haraka. Unanipatia mabao? Yaani unanipatia prediction yako haraka haraka. Okay. Yeah, baka mabao. Venye unataka. Okay. Eh, tunataka tu tunatembea hapa hivi na mshipi mbio mbio. Tottenham Wolves. Draw. Crystal Palace Aston Villa. Crystal Palace. Fulham Brentford. Buda. Wah! Fulham. Fulham. Hey. Leicester City, Southampton. Leicester City. Okay. Everton, Nottingham Forest. Everton. Okay. FC Bournemouth dhidi ya the Gunners ama kipenda Arsenal. Arsenal. Nilijua singeuliza. West Ham, Brighton. Draw. Draw. Okay. Leeds United, Chelsea. Newcastle, Manchester City. Newcastle, Manchester City. Manchester United, Liverpool. Manchester United. Ah, mnadanganywa. Ni sawa sawa, wacha sisi tumalizie tu hapa. Tutakutana Monday tuweze kuangalia hali ilikuwa namna gani. Hiyo Manchester ndio itakuwa imebaki. Na mimi naambia Manchester. Manchester mnachezwa. Eh? Hizi za kupakwa rangi hivi. Ni kuficha gari nzeni nzato ukipaka rangi. Tuonane Monday mtaniambia. Eh, haya, sawa sawa, ndivyo hivyo. Asante sana kwa zidi kutegea. Hii ni Real Sports Talk TV. Kumbuka kusubscribe na kushare na rafiki yako pia aweze kupokea uondo. Ni Chairman John Waishua. Utanikumbuka hima sana wakati kama huu. Keep it on record. Manchester to beat Liverpool. Na ubaya, vibaya. From Eric Kisila Kaisilas, mtoto wa Fadhila Kasea menena. Na tumetoka.